boxers in the ring, please. Blue corner. Blue corner. Monica Mugore, Kero, nimetoka Kawangware team, anacheza 49, lightweight. Okay, game ya opponent wangu ilikuwa poa, because I think our 1-2s were fine na alikuwa na speed kali. Sport Pesa, I thank you a lot. Mume encourage my youth sana. As Sport Pesa, mmefanya poa sana kuleta hizi ligi. Juu at least kuna time tulikuwa ligi zinawekwa lakini hatuendi. Juu tumekosa do. Tunakuja tatu na uniform. Lakini sasa itangu Sport Pesa itu sponsor, at least tumeona change. Mnakuja mna encourageiwa, mnapatiwa hata kani prize kidogo. At least tu mna gain kitu. Nashukuru ile kwa ni warm up. Kutoka nikuje ndio game ya kwanza nimecheza na nimefurahia. Jamaa alikuwa na roho. Nimefurahia hivi ameendelea kesho finals. At least leo nime warm up. Kesho nikipata na game itakuwa poa zaidi ya kuliko vile imekuwa leo.